kwangu naomba kaji wa mtoto na kwa namna nilivyoelewa anasema ushirikiano ambao wametoa wazazi labda pengine alimaanisha mashirika, lakini mwisho wa siku watu wanaachiwa na wanatamba mtaani kwamba hiyo ndio kitu anaendeleza ndani yake. Hivi majibu yake ni mapana mno, kwa sababu yanagusa zile taasisi zinazotengeneza mfumo wa haki ndani, jeshi la polisi, ofisi ya DPP na mahakama. Sasa sitajibia hizo taasisi nyingine, mimi nitazungumzia upande wa polisi. Naweza nikakubaliana na wewe, naweza nisikubaliane na wewe mtu wa swali, kwa sababu nimezungumza hapa ubakaji tofauti na wizi. Mtu kajua simu na uzoefu wangu tukia nimefika hapa Zanzibar, nina mwaka mmoja na ushee kesi ambazo kwenu shahidi huko, mafanikio tunayaona watu wanafungwa, na kesi ambazo umekaa huko unajishauri ndio unakwenda polisi. Nimesema hapa unahitaji uwezo wa malaika. Polisi sio malaika. Wewe unaona kwamba kesi mtoto amelawitiwa juzi na jana, amekaa hapo kwa shughuli zake, alafu kesho unakwenda polisi. Hiyo kesi kuhakikishie tu kwamba inategemea rehema za Mwenyezi Mungu ndio uweze kesho mahakamani, kwa sababu haina ushahidi. Labda pengine tu aliyetoa mamlaka ya kuamua hiyo kesi aseme tu kwamba huyu sasa naona kila siku analeta hapo, hebu ngoja tumpatie tu miaka mitano angalau kuondoa bugu tu. Lakini kimsingi ni kwamba kesi ambayo haina ushahidi huwezi kushinda. Sikatai kwamba zinaweza zikawepo kesi na ushahidi, na pengine mtu huyo anaweza akaachwa. Hilo ndio sababu sisi tunazungumzia, kwa sababu inahusisha mhimili mwingine. Lakini narudi tena kule kule kwamba mpaka huyu mtoto anakwenda kubakwa, ni tahadhari gani ambayo mzazi amechukua kumlinda huyu mtoto wake asibakwe, asisalitiwe? Ni malezi ya aina gani ambayo unayo wewe kwa familia yako? Sasa wewe kama unajiona uko busy, mtoto unamwachia na housekeeper au unamwachia houseboy, then wewe chukulia matokeo na unakubali hao matokeo ambayo yanatokea. Mtoto anaachiwa tu, ndio maana wakati mwingine hata ajali. Mimi mwenyewe ni dereva kwenye mitaa huko, wakati mwingine unaendesha gari unaikuta kitoto kidogo kinataka kukatisha barabara, hakuna mtu ambaye anakuongoza. Kwa hiyo huo ndio utamaduni, lazima tukubali matokeo. Kama unashindwa kuisimamia familia yako, kubali matokeo. Kuna swala la mwanadaji ambapo sheha huyu ni kweli tumepeleka mainspekta kila sheria, na wao ni kweli tumesema kwamba kazi zao ziko kule, lakini sasa anasema kwamba hawapatikani, kwangu wanapangiwa majukumu mengine. Kwanza ni walau masheha, na nilikuwa nawatafuta siku nyingi. Miongoni mwenu masheha mna unafiki. Alisema wala sipesi maji, kwa sababu niliwaita pale polisi Ziwani, polisi pale, tukazungumza, nikawaambia kwamba hawa wakaguzi wameletwa, vituo vyao vya kazi ni huko, watashinda huko, watalala kwenye nyumba yao. Nikawaambia kwamba ekeni madaktari kila siku anapokuja mkaguzi huyu anasaini, akiingia saini na akiondoka atasaini. Ni mashaka wangapi ambao anaweza akaniletea daftari lake hapa, ananionyesha, anionyeshe hapa kwenye hadhira hapa kwamba mimi mkaguzi wako aliyepo pale siku zake ambazo kuanzia tarehe moja mwezi wa 11 mpaka tarehe ambayo tumezungumza ndio hii, attendance yake ni hii, alifika siku hii, akaingia muda fulani na akaondoka muda fulani. Sheha ambaye anaonya siku wa sana pale yupo. Nimesema tunafanya hivyo kwa sababu mtu hapo waelezea. Nimesema hivyo kwa sababu
kuna kitabu ambacho askari anapoingia kazini anaandika jina lake na anasaini. Na anaweka muda ambao kaingia kazini. Vile vile akitoka kazini lazima aandike kwamba anatoka kazini saa ngapi. Hivyo ndivyo tunapokwenda. Na ndio maana nikasema kule kwenye sheria ekeni madaftari. Nimezungumza na RPC naye kwa anapita huko na mimi kuna baadhi ya mashia kwanza hata hana faida. Ndio maana